Mtakumbuka tarehe 29 Aprili mwaka huu, miezi miwili iliyopita, mkurugenzi wetu mkuu wa shirika alifanya tukio kubwa kama hili la kukabidhi magari kwa idara ya ufundi, idara ya biashara na mikoa ili kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa shughuli za shirika ikiwemo uendeshaji wa mkongo wa taifa wa mawasiliano. Siku hiyo mkurugenzi wetu mkuu pia aliahidi kwamba ule ulikuwa ni mwanzo na tukio la kuendelea kuboresha vitendea kazi vya shirika ikiwemo magari litakuwa ni endelevu. Ni endelevu kwa sababu ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mpana wa mkakati wa shirika ambao utekelezaji wake ulishaanza katika mwaka wa fedha wa 25/26. Lengo likiwa ni kuboresha utendaji kazi, lakini zaidi lengo likiwa ni kuboresha huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wateja wetu. Ndugu wafanyakazi wenzangu, imekuwa ni jambo la furaha kubwa sana kwamba leo tarehe 2 Julai 2026, siku ya pili baada ya kuanza kwa mwaka mpya wa fedha, ahadi hiyo ya mkurugenzi mkuu imetimia kwa haya mnayoona nyuma yangu. Leo tunakabidhiwa tena, ikiwa ni sehemu ya ahadi yake, magari mapya 6 yanayokwenda kwenye mikoa ya Rukwa, Kagera, Tabora, Mara, Kilimanjaro, lakini vile vile Mtwara, hususani kwenye wilaya ya Masasi. Magari yanakwenda kusaidia kufanya kazi na kuongeza tija kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tuna kila sababu kama shirika, kama wafanyakazi kujipongeza, lakini msisitizo mkubwa ambao ningeomba niutoe kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika ni kuendelea kukumbushana kwamba TTCL ni shirika la umma, na kwa hiyo haya magari ambayo leo hii tunayapokea, tunakabidhiwa kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi, basi ni mali ya umma, na hivyo kila mmoja wetu kwenye ngazi ya makao makuu na ngazi ya mikoa, idara mbalimbali na sehemu za kazi kwa maana ya sections, ikiwemo vitengo ambao wanakwenda kuyatumia magari haya, basi wayatumie kwa kuzingatia maadili, uwajibikaji na matumizi sahihi ili yaendelee kudumu kwa muda mrefu na hivyo kuweza kuleta tija ambayo imekusudiwa.